haya twende kamati hapo wenye muji ati nini. Hey, cheza cheza kamati, sijaona bado. Hey, hey, takubeba watu. Hey, ona warembo ringeni, paka lini rafiki. Cheza cheza kamati, we warembo ringa nione ama. Hey, twende waoneshe rafiki yangu. Cheza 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 kamati, warembo mko wapi? Hey, mwambie hebu ringa kidogo namna hiyo, unakuja namna hiyo. Hey, nimefanyaje? Sita tunaenda zetu Kanani. Iwa, iwa, iwa. Asante basi, karibu kwa ajili ya baraka ya sala usiku wa leo. Kamati mnaweza sasa, nataka nione hapa, hapa nione namna hiyo. Kamati hizo time, hapa nione namna hiyo. Mnaweza hapa nione namna hiyo. Twende kamati namna hiyo, nione kamati namna hiyo. Hey, sijaona warembo. Wewe nifanye nini? Sijaona bado. Kina baba mejificha hapo. Aya, chini kidogo, chini kidogo kamati, chini kidogo. Twende chini, chini kidogo. We, aya, juu kidogo. Oh yeah, aya, warudishe namna hiyo kamati, namna hiyo. Twende, twende, turudi. Aya, twende, turudi. Wewe, nione mkiringa, eh? Hapo, hapo, hapo. Cheza, cheza kamati. Wewe,